tatujia wewe. Kifo kinachua na makila mara. Ona mateso yalivyotuzidi Bwana. Tunahangaika. Dunia nzima kweli ni vilio tu. Watu wanakufa kila siku. Hatujui tuende wapi. Tufanye nini Bwana. Amani imekosekana. Yesu njoo haraka. Tufika kule mbinguni kwa Bwana. Hakutakuwa na vifo wala maombolezo. Tutakutana na wapendwa wetu wote. Walalala katika Bwana. Walalala katika Bwana. Enzimbi tusahau mateso. I'm very sure tutajuana. Kuna wale watakuja leo, kesha wako, so kujuana kwetu, wacha tujuane tulionana kwa Helphine. Lakini kama utakuwa unakuja hapa kwa Helphine kila siku, I'm very sure tutajuana. Sindio? Juu kiniambia jina, nitasahau. Maana saa hii, hii maneno kila mtu yani, inamsumbua akili. Na kuna wengine tunajua ni daraja mbili, hivo hivo. So, sijui nani anaweza tuambia, baby. Habari zenyu tena. Helphine alikuwa anaenda soko. Hata anaona alenge. Oh, sorry. Nilikuwa na yeye kwa spa. Siendangi huko sana but jana nilikuwa nimeenda kumtembelea. Kaniambia siku mingi. Tukaongea kidogo akaniambia kuna mali nafika. In fact hiyo motorbike yenye nilikuja nayo ilikuwa bado hapo kwa parking area kwa wale wanyanajua ultimate. Kaniambia hii Deborah, I mean, ananitanga nyanya. Hili, ni jina huko home. Ambea nyanya huyu mtu amekuleta kwa, akakambia, hata hako hapo kwa parking. Akakimbia tu kwa shop hapo, akachukua bag yake, akachukua hiyo simu na tu pesa I think, akakimbia. Akapanda hapo nikamwa, akambia bye. Huyu mtu wa hii bodaboda ni mtu anatubebanga. Sometimes anatoa Gael shule, mimi nikikuja town naleta. Helphine jioni akifunga kazi anampeleka. Unaona kila mtu venye mnakuanga na msee wenyu wa boda. Boda boda. So, wakienda hivo, dakika kidogo zikapita. Huyo msee wa boda boda akapigia ndugu yangu ya Abina alikuwa kwa simu. Akamwambia, nimeumia vibaya na niko na Helphine. Nimemkimbisha huo si tumegongwa na bike ingine. Ebu kuja level 6, haongei. Mimi, Abina na huyu njeri mumeona hapa. Tukatoka hapo kazini, tukakimbia level 6. Ndio kufika huko, Abina ndiye aliingia wa kwanza. Akasema Helphine ametuacha. Yeye akaenda kulia hata sikuelewa. So ilibidi, unaona unakwanga na uoga lakini time mtu wenyu, mtu umezoeana na yeye, ukisikia habari kama hiyo, hata uoga iko. Ilibidi nimekimbia, ndio nauliza nasi, nini ilifanyika? Nikuwa memfunika hapo, akotusa. Akasema, mtu accident ndio yu kijana wetu wa bike alikuwa hapo, akona maumivu, but ile mshtuka na mshtuka, ataki kuondoka. Yani, anaona ni kama, unaona, angejaribu. So back to the accident, sikuwa huko, lakini story nilisikia, di report iliandikwa kwa the police. Helphine alikuwa juu ya bike, na huyo mtu, kwa boda boda. Another motorbike ikatoka mbele, ikawagonga. Helphine sasa alianguka. Hivyo ndio wanasema. Akajaribu kumtoa, akamweka kwa bike ingine, huyo akiwa amembeba, akaambiwa ezi, panda pikipiki. Mtu amepoteza fahamu, ni gari tujua taanguka tena. Ndio mtu wa pick up, akakuja hapo, akambeba. Kufika hospitali, nasezu akajaribu kumrevive. Juu, the only part alikuwa na bleeding ni hapa. So, the suffered injuries so far, kabla tungoje report ya polisi, ilikuwa somewhere in the head. Juu, dami kwa mingi. Then, kubleed, ali bleed kwa masikio, ni kama, according to, watu wamesoma medicine, wanasema skull fracture. Skull fracture ni, kichwa yetu unajua ina nyama, ina mafuta. So, ukigongwa hiyo impact, ni probability una die instantly. So Helphine nivyo ndio alisakamba.
huyo mtu mwenye aliwagonga alitoroka, but abiria wake huyo mwenye aliwagonga yeye pia aliumia, aliletwa hapo, walikuwa na Helphine. So watu watatu tu ndio walifika hapo kutoka kwa crime scene, Helphine na mtu wake wa bodaboda na huyo mtu mwenye alikuwa kwa hiyo bodaboda iliwagonga haya kaumia. Sasa so, alishughulikiwa kidogo lakini akalemewa, akapelekwa hospitali nyingine, peleka akafungwa for a few fire investigations. So iko pending, iko pending. So alitoka na bail date. I think mmesikia. So ni daraja moja ama daraja mbili? Daraja mbili. Oh, ya soko ni daraja mbili. Yaani jaribu kuangalia, sioni daraja mbili mahali watu wanaenda. Wanaweza pata accident ya bike, akunanga mbio waumie hadi wakufe. So yani ni kitu kingine. Hatuelewi. Hakuna mtu mwenye anaelewa. Ni ile ya soko. Na Helphine wale marafiki wenye waimbangi. Tunahitaji urafiki, grupu ya marafiki, tukiachana na grupu ya kazi penye alikuwa anafanya. We want to support huyu mama pia na mtoto, mnajua alibaki, at least namna ipatikane kwa hii familia, na tuonyeshe heshima na upendo kwa safari ya mwenzetu ambaye ni Helphine. Bwana utatujia wewe, kifo kinatuwa nama kila mara, ona mateso yalivyotuzidi Bwana, tunahangaika. Dunia nzima kweli ni vilio tu, watu wanakufa kila siku, hatujui tuende wapi, tufanye nini Bwana. Magonjwa yamezidi yasiyopona, kufarakana kati ya ndugu na ndugu, amani imekosekana. Yesu njo haraka, tufika pokole mbinguni kwa Bwana, hakutakuwa na vifo wala maombolezo. Tutakutana na wapendwa wetu wote, walalala katika Bwana, walalala katika Bwana. Enzimbi tusahau mateso, walalala katika Bwana, tuishi milele, walalala katika Bwana. Enzimbi tusahau mateso, walalala.